But still, ladies and gentlemen, my baby na mabwana mashabiki, the king of lovey dovey, Vasco Magnifico, katika kila kona kila sema tumani time ambayo nakukaribisha katika episode ya kwanza kigongo la kita Parineetii, na hii ni sauti the king of lovey dovey katika mashine ya lovey dovey. Kama kawaida, hadithi tamu mabinti wawili ambao walikuwa wakipendana kinoma noma, lakini hatima inawa